إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الإخوة في الإيمان tunaendelea na silsila ya sehemu ya hadith al-Qudusi iliyoko katika 40 ya Imam Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi ambayo ni hadithi ya Abu Dharr al-Ghifari ani nabii sallallahu alayhi wasallam an rabbih azza wa jalla. Sehemu hiyo ya pili ya hadith anwani yake ya ibadi kullukum dhal illa man hadaytu fastahduni ahdikum. Katika jumla ya sharehe ya maneno haya na maelezo tumefikia katika almabhathu asadis ambayo anwani yake ilikuwa ni mawani'u alhidayah, vizuizi au pingamizi za hidayah. Anwani hii inakuja baada ya anwani iliyopita ambayo ilikuwa ni asbabu alhidayah, sababu za hidayah. Tukatoka baada ya sababu tukaingia katika mawani, mambo yanayozuia hidayah kupatikana. Tukaeleza almani'u alawwal au almu'awiqu alawwal, kizuizi cha kwanza miongoni mwa vizuizi vya hidayah huwa itiba'u alhawa, ni kufuata hawa ya nafsi. Maneno hayo tumeyaeleza nafikiri katika halqa mbili, ile ya wiki ya jana na wiki iliyopita. Tukazungumza maneno hayo walillahi alhamd, tukayaweka wazi na tukayabainisha. Baada ya kumaliza sehemu hiyo ya kwanza almani'u alawwal, leo bimashiati llahi ta'ala tunasongea mbele katika almani'u athani, kizuizi cha pili miongoni mwa vizuizi vya hidayah kupatikaniwa. Wa huwa ittiba'u ahwa alyahud wan nasara. Ya kwanza ni ittiba'u alhawa, kufuata hawa ya nafsi. Ya pili almani'u thani ittiba'u ahwa alyahud wan nasara, ni kufuata hawa za mayahudi na manasara, ahlul kitab au al-kufar, kufuata hawa za mayahudi na manasara. Lakini kabla hatujaanza mazungumzo haya katika almani'u thani, nakumbuka kulikuwa na swali katika mwisho wa halqa iliyopita. Mmoja katika wazee wetu aliuliza swali ambalo lilikuwa ni swali la kielimu nzuri, ingawa ilikuwa ni wakati ambao umemalizika, ilikuwa ni baada ya dars, lakini nikamwambia kwa sababu ya umuhimu wa swala hilo tutakuja kulijibu leo. Sijui kama amefika leo au la. Swali alilouliza, je, huyu ami ambaye tulimtaja katika darasa iliyopita, watu wako sampuli mbili katika Waislamu. Kuna Muislamu ambaye aitwa au anaingia katika fungu la ahli alilm au talabat alilm au yantasib ila alilm, hilo ni fungu la kwanza. Fungu la pili ni watu ambao wanaitwa al-ami. Ami ni mtu ambaye hana misingi ya kielimu wala hana kitu ambacho wanazuoni wa usul wanakiita ahliyatun nadhar,
ahliyatu nadhar ni kuwa muislamu anaweza kuangalia dalil halafu akafanya istinbat ya ahkam katika hiyo dalil. Na kufikia daraja hiyo inampasa muislamu awe ashapitia mipangilio na misingi na milango fulani ya kielimu muhimu kabisa, masala ya usul, masala ya fiqh, mambo ya hadith, ameyasoma hayo ili aweze kutoa hukumu katika dalil, istinbat ahkam min al-adilla. Muislamu ambaye hana uwezo huo aitwa ammi, aitwa ammi. Kwa hivyo tuna waislamu aina mbili, muislamu ambaye anajinasibisha na elimu imma min talabati al-ilm au min ahli al-ilm au mimman yantasib ila al-ilm, ambaye anao uwezo wa kufuatilia adilla na nusus. Mwingine hana uwezo huo, hata hajui nusus ziko wapi, hajui nusus ni nini wala ziko wapi. Kwa hivyo yeye ategemee mtu amwambie hii yafaa na hii haifai, huyo aitwa ami. Na bila shaka wengi katika Waislamu ni katika hii sehemu ya pili. Sasa swali likawa hivi, kama hivi lifuatavyo: huyu ambaye ni ami, je, anawajibika kufanya taklid ya madhhab fulani au la? Huyu ambaye ni ami anawajibika kufuata madhehebu fulani au hawajibiki? Inaitwa taklid. Taklid, neno lingine la fiqh linaitwa tamadhhub. At-tamadhhub ni kufuata madhhab, au taklid ni kufuata madhehebu fulani. Kama vile watu hapa Afrika Mashariki madhehebu yao ni madhhab ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, ndio ilioenea sehemu hii hapa ya Afrika Mashariki. Ukienda sehemu zingine kuna madhhab ya Abu Hanifa, ukienda sehemu zingine za kule West Africa madhhab ya Imam Malik, ukienda sehemu zingine ni madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal, wa hakadha. Kwa hivyo, je, muislamu anawajibika kufuata madhhab fulani au la? Katika kujibu swala hili kwa mukhtasar, kwa sababu ni swala refu na lina mambo mengi ndani yake, lakini kwa mukhtasari kabisa tuna nukulu maneno ya Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, ambaye yeye mwenyewe ni moja katika wafuasi wa Imam Shafi'i. Fiqh yake ni fiqh ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, lakini anazungumza maneno mazuri ya kielimu katika kujibu swala hili. Tunanukulu maneno yake kutoka kwenye kitabu kinachoitwa Rawdatu Talibin, kinajulikana kitabu cha Imam Shafi'i, kitabu cha Imam Nawawi kinaitwa Rawdatu At-Talibin. Anasema walladhi yaqtadhihi dalil, na kauli ambayo inasaidiwa na dalil. Walladhi yaqtadhihi dalil, kauli ambayo inakwenda na dalil. Annahu, kwamba huyo ami asiyekuwa min ahli alilm, ambaye Mwenyezi Mungu hakumpa uwezo wala hakufikia martaba na daraja ya kufanya istinbatul ahkam kutoka kwenye dalil, yeye mwenyewe awe ana uwezo wa kuangalia kauli hii na kauli hii, akajua kauli ipi iliyo na nguvu kulingana na dalil. Hana uwezo huo, huyo anaitwa ami. Kwa hivyo annahu, kwamba huyo alami, la yalzamuhu at-tamadhhub bi madhhab, hawajibiki kufuata madhhab fulani, si wajibu. Hii ndiyo kauli inayosaidiwa na dalili. Maana kusema maneno haya ni kwamba kuna kauli nyingine inayosema kwamba muislamu lazima afuate madhehebu fulani. Shafi ni Shafi, Hanafi ni Hanafi. Sasa je, wajib au laysa biwajib? Imam Nawawi yaqul la yalzamu, si lazima muislamu kujivurumiza katika madhehebu fulani, bal ambayo anayopaswa muislamu huyo kufanya, qal yastafti man yathiq, ni kwamba muislamu huyo atafute fatwa katika masala yanayomtatiza, masala asiyoyajua, aulizie fatwa man yathiq, kutoka kwa yule ambaye anaye aliye na thika juu yake, anayemtegemea katika masala ya kielimu, kwamba huyu anategemewa katika elimu,
anaweza kuchukua kauli yake anayozungumza au anayosema. Walakin la yatalaqat ar-rukhas, lakini hachagui wala haokoti okoti ruhusa. Maneno haya yamebeba kaida tatu, ikiwa mmeyasikiza kwa makini. Tukiyaweka wazi zaidi, tunatoa kaida tatu ndani yake. Kaida ya kwanza ya kielimu, annahu la yajib at-taqayyud bi madhhab min al-madhahib. Kaida ya kwanza, si lazima wala si wajibu kwa muislamu kufungamana au kushikilia madhehebu moja fulani, si lazima. Hiyo ni kaida ya kwanza. Kaida ya pili anasema Imam Nawawi katika maneno haya, anasema aliposema bal yastafti man yathiq, ni kwamba huyu muislamu anakwenda kulingana na kauli ambayo inategemewa na dalili. Yule ambaye anayemtegemea ni mtu anayezungumza kutokamana na adilla, ndio maana ipatikaniwe thiqa kutokamana na maneno anayoyazungumza. Kaida ya tatu, qal la yatalaqat ruhas, haokoti okoti ruhusa. Na hii ni kaida muhimu, ayuha alikhwa, ambayo inaitwa qaidatu adamu talfiq, ni kaida ya kutoruka ruka kutoka kwenye madhhabu moja kwenda kwenye madhhab nyingine kwa sababu ya kutafuta madhehebu iliyo na usahali. Haya maneno tuliwahi kuyaishiria katika darasa iliyopita. Wako baadhi ya Waislamu anaruka katika madhhabu moja, anakwenda kwenye madhhabu nyingine, aruke kwenye madhhabu nyingine, ende kwenye madhhabu nyingine ili atafute kauli ambayo inayomsaidia na yale anayotaka kuyafanya. Na haya yamo kwa Waislamu. Yamo kwa Waislamu, mshayasikia na pengine mshayaona, kwamba baadhi ya Waislamu aulizie kauli hii pale, kauli hii hajulikani msimamo wake, kumbe anachokifanya yatalaqat ar-rukhas, yatatabba ar-rukhas. Na hii inaitwa talfiq. Talfiq ni kuruka ruka katika madhhabu hii madhhabu pale, achukue hapa hapa, achukue hili kule, achukue lile, ili almuradi ni kwamba tafute mambo ambayo yanakwenda na hawa ya nafsi yake. Na hii ni moja katika madhhar min madhahir ittibai alhawa, tumeyazungumza katika darasa iliyopita. Tunachokiongezea hapa leo katika maneno ya Imam Nawawi ni kwamba huyu muislamu ambaye ni ami, sababu ya kwamba hawajibiki kufuata madhehebu fulani, maana ya maneno haya ni kwamba muislamu anapoitakidi kuwa ni wajib kushikamana na madhehebu fulani miongoni mwa madhehebu za Kiislamu, fa inna dhalika yuaddi ila ta'assub almadhhabi, hiyo bila shaka itampelekea muislamu huyo kuingia katika jambo ambalo wanazuoni wa kielimu wanaliita ta'assub almadhhabi, kuwa na ta'assub ya madhhab, kushikamana na madhehebu pasina kuangalia kulia wala kushoto, namna itakavyokuwa yeye madhehebu yake ni hii fulani basi, hata kama kutakuwa na kauli, hata kama kutakuwa na dalili ambayo inapinga madhehebu yake, yeye habanduki na hiyo madhehebu alionayo. Hii inaitwa ta'assub, hii inaitwa at-ta'assub al-mamqut al-madhhabi, wanazuoni wa kielimu wengine wanaita at-taqlidu al-a'ma, kufuata kikipofu kipofu bila ya kufungua macho. Umefunga macho yako namna hii, kisha ukampa mtu mkono ukamwambia hanipeleke unakotaka kwenda, akutie ndani ya shimo waingia naye, akutie ndani ya pango waingia naye kwenye pango, akupeleke juu ya jabali akuteremshe, wewe enda umfuate kwa sababu umefunga macho. Kipofu inaitwa taqlid a'ma, wa hadha la yajuz, la yajuzu abadan biittifaqi ahli al-ilm, kwa ijma' ya wanazuoni kwamba la yajuz at-tamadhhab, la yajuz at-ta'assub al-madhhabi wala yajuz at-taqlid al-a'ma. Tamadhhab yajuz walakin la yajib, kufuata madhhab inafa inaruhusiwa, la haraj, lakin la yajib, si lazima. Na pindi muislamu anapofuata madhhabu fulani, mathalan hapa watu wa Afrika Mashariki waseme sisi ni watu wa Imam Shafi'i,
هل في ذلك حرج pana ubaya katika maneno haya la pana ubaya katika maneno haya ubaya unatokea na makosa yanatokea na kusur na nuksani inatokea pindi hawa wanaosema maneno haya washikamane na madhhabu hiyo hata kama itakuwa ina makosa ndani yake pindi dalili inapowekwa wazi inayokhalifu madhhabu hiyo waje waambiwe hapa katika masala haya hamna dalili hata kama ni kauli ambayo imesemwa na watu wa Shafi'i imesemwa na ashab imesemwa na wanafunzi wa Imam Shafi'i na wengineo lakini kauli hii haina mashikilio ya dalili watu waseme hatutaki hii ni madhehebu yetu ya Shafi'i wala hatuiwachi hiyo itaitwa taasub hiyo itaitwa taqlid ahma almamqut ambayo haifai fikiri masala haya yako wazi kwa hivyo ni kaida tatu ambazo tufaa sisi waislamu tuziweke katika fahamu zetu inapofika masuala ya kuzungumzia juu ya madhehebu tuna kaida tatu kaida ya kwanza ni kwamba la yajib au la yalzam almuslim atamadhhab bimadhhab muayyan alqaida thania an almuslim yajib alayhi ittiba' man yathiq alqaida thalitha انه لا يجوز للمسلم ان يتلفق او يتتبع الرخص اي فاي كمسلم كتفوتا تفوتا نكروكا روكا نكتفوتا رخص موجه كاتكا ماجاب يا وفواسي وا امام الشافعي موجه كاتكا ماجاب ني كوانبا قولي انه يتجمعوا امام الشافعي رحمه الله تعالى ني kwamba kisomo cha Qur'an thawabu yake haimfikii maiti kisomo cha Qur'ani thawabu yake haimfikii maiti lakini la kushangaza ni kwamba wengi katika wale wanaodai kwamba wao ni wafuasi wa Imam Shafi'i ndio wengi wao wanaosoma hitima wengi wao wanaosoma hitima Qur'ani akimaliza aseme Allahumma awsilhu thawaba dhalika ewe Mwenyezi Mungu mfikishie thawabu kicho kimwambia hiyo katika madhhabu gani madhhabu mimi ni Shafi'i Shafi'i alizungumza wapi maneno haya pengine hayawezi kukwambia kwa sababu Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala fi alqawl almu'tamad 'inda Shafi'iyya anna thawaba qira'ati alquran la yasil ila almayt haifiki mayt kinyume na vile watu wengi huku wanavidai kwamba wao ni wafuasi wa Imam Shafi'i. Huu ni mfano mdogo napenda kuutaja ili kubainisha katika baadhi ya mambo ambayo watu hudai lakini kinyume na vile ambavyo wanavyosema au wanavyofanya. Almuhim, tumemaliza masala haya ya madhhabu. Huu ni mukhtasari mfupi. Tusisahau haya maneno Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu cha Rawdatu At-Talibin. Maneno mukhtasar yanayojibu swala hilo la madhhabu. Tunakwenda leo katika mani'u thani, kizuizi cha pili miongoni mwa vizuizi vya hidayah. Al-mani'u thani huwa ittiba'u ahwa'i ahli al-kitab, ni kufuata hawa za watu waliopewa vitabu. Nani? Al-yahud wa nasara. Ad-dalil, dalili ya maneno haya, qala ta'ala ولن ترضى عنك اليهود سورة البقرة ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن الهدى هدى الله ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير محل شاهد ولئن اتبعت أهواءهم nyuma qul inna alhuda huda Allah, huda ni huda ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, ewe Muhammad, ukifuata hawa za hawa ahlul kitab alyahud wan nasar, ma laka min Allah min waliyyin wala nasir, hutakuwa na msaidizi wala atakayekukinga mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
kwa sababu maneno haya yamekuja ya kufuata hawa za Mayahudi na Manasara baada bayani alhuda au bayani alhidayah. Mwenyezi Mungu anabainisha kwamba hidayah ni hidayah ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pindi Muislamu anapofuata ahwa alyahud na Nasara atakuwa amekwenda mbali na hidayah ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Dalili iko wazi. Wazi kabisa. Hii ni dalili min alkitab. Amma dalil min as-sunnah فحديث النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه البخاري عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لتتبعن سنن من قبلكم لتتبعن سنن من قبلكم. هذا الحديث ضبط بشكلين لتتبعن سنن او لتتبعن سنن بضم السين وفتحها لتتبعن سنن من قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو سلكوا وفي رواية حتى لو دخلوا جحر ضب لسلكتموه وفي رواية لتبعتموهم. قلنا يا رسول الله اليهود والنصارى قال فمن. حديث متوم عليه الصلاة والسلام kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam tena kwa ta'kid, la tattabi'unna sanana man qablakum, mutafuatilia tena mutafuatilia nyayo na miendeko na mambo ambayo walikuwa wakiyafanya wale waliokuwa kabla yenu, hatua kwa hatua, dhiraa kwa dhiraa, shubiri kwa shubiri, tuko nyuma yao namna hii, tunafanya vile wanavyofanya, tunawafuata vile wanavyotaka tuwafuate. Hatta law salaku juhra dhab, hatta law dakhalu juhra dhab, hatta wakiingia katika tundu ya kitumbwenge, la salaktumu, mtaingia. Mnyama huyo mahsus ambaye anautengeneza shimo dogo nyembamba kabisa, akaingia katika shimo hilo, akaingia katika hilo shimo. Kwa hivyo hata wakiingia katika hilo shimo, nanyi Waislamu vile vile mtawafuata. Tashbih, tutakuja kuizungumza tashbih hiyo baadaye, tukinukulu maneno ya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Hii ni bishara ya Mtume alayhi salatu wasalam, moja katika yale mambo ambayo Mtume aliyazungumza kutokana na wahi, na yalianza kutokea tangu wakati wake na yanaendelea kutokea ila yaum al-qiyama yatatokea watu na Waislamu kufuata miondoko ya watu wasiokuwa Waislamu, wa hasatan al-yahud wa nasara. Kwa sababu hizo ndio hawa za Mayahudi na Manasara. Sasa Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala inittaba'ta ahwa'ahum, ukifuata hawa za Mayahudi na Manasara utakuwa mbali na hidayah ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Qul innal huda huda Allah, au qul inna huda Allah huwa al-huda. Kabla hatujazungumzia madhahir au jawanib ittiba' ahwa'il yahud wan nasara, sehemu za watu kufuata hawa za Mayahudi na Manasara, tunachukua dhabit ambayo wanazuoni wameiweka, inaitwa dhabitu at-tashabbuh bil kufar, dhabit ya kujifananisha na makafiri. Na hii ni dhabit ya kielimu, yani maana ya dhabit ni mizani, mizani ya kielimu ya kujua wakati gani Muislamu huwa amefuata au anajifananisha na Mayahudi na Manasara min al-kufar, na wakati gani hajifananishi na Mayahudi na Manasara. Hii ni mizani muhimu Muislamu aijue, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukatatizwa au unaweza ukababaishwa na watu ambao hawaelewi masuala haya, akakupa maneno yasiokuwa ya kielimu. Kwa mfano akwambie nyinyi mnasema haifai kujifananisha na Mayahudi na Manasara,
haya haya magari yametoka kwa Wayahudi na Manasara, na sisi tupeleka magari. Kwa hivyo ukipeleka gari umejifananisha na Wayahudi na Manasara. Hii kompyuta imetokamana na Wayahudi na Manasara. Kwa hivyo ukikaa chini ya kompyuta ukiitumia, wewe utakuwa umejifananisha na makafiri, na maneno mengine mengi kama hayo yaliyofanana na haya. Sasa ikiwa huna misingi ya kilimo na huna mizani ya kilimo, utakuwa ushababaishwa. Utakuwa ushababaishwa kwa sababu wakati mwingine watu huzua maneno ambayo si ya misingi ya kilimo, kwa sababu ya kubabaisha akili za watu. Kwa mfano, ukisema leo bid'a, jambo la uzushi, wengi ufahamu kwamba bid'a ni kitu ambacho hakikuwekwa wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam. Aseme maadamu bid'a ni kitu ambacho hakikuwekwa wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, hii microphone haikuwekwa wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume hakuzungumza kutumia microphone. Kwa hivyo kuzungumza kutumia microphone na hizi speaker mnanisikia ni uzushi, na hii ni mughalata. Ni mughalata wa kilimu, ni kubabaishana kiakili na kubabaishana katika mambo ya kilimu, kwa sababu ni maneno yanayotoka na katika vinywa vya watu wasiokuwa na misingi ya kilimu. Tuache masala ya bid'a sisi kwa yake leo, turudi katika haya masala ya atashabuh bil kufar. Ni mizani gani ambayo wanazuoni wa kilimu wameiweka ili kujua wakati gani muislamu huwa amejifananisha na makafiri na wakati gani hakujifananisha na makafiri? Wanasema wanazuoni wa kilimu, af'alu al-kufar ala thalathati aqsam, mambo wanayofanya makafiri yamegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, al-aqaid wal-ibadat, ni itikadi na ibada wanazozifanya wasiokuwa waislamu makafiri. Mambo au sehemu ya kwanza ya mambo wanaoyafanya ni mambo ya kuitakidi na mambo ya ibada. Alqismu thani al-adat, ni ada wanazozifanya, ada zao walizonazo katika mavazi, katika tabia, katika mapambo na mambo mengine mengi wanaoyafanya katika adati. Alqismu thalith al-a'mal was-sina'a, ni mambo ya kiufundi, mambo ya kiufundi na mambo ya kibiashara wanaoyafanya. Sasa tashabuh na makafiri inakuwa vipi? Wanasema at-tashabbuh bil-kufar yakunu fima ikhtassu bihi min al-ibadat wal-adat peke yake. Tashabuh na makafiri inapatikaniwa katika yale mambo ambayo makafiri wamejihusisha nayo, hawa al-yahud na manasara wamejihusisha nayo, yamekuwa ni makhsus kwao katika kismu ya kwanza na ya pili peke yake. Al-ibadat katika mambo ya ibada na aqida, wa thani wal-adat na katika mambo ya ada zao. Katika hizi sehemu mbili ndipo kunakopatikaniwa tashabuh na makafiri. Lakini katika a'mal na katika as-sina'a hakuna tashabuh na makafiri, maadamu ni mambo ambayo Waislamu vile vile wananufaika nayo. Kwa nini? Kwa sababu mambo hayo sio khas kwa Wayahudi wala Manasara. Hii ndio mizani ya kilimo. Ukishaweka katika fahamu yako, huwezi tena kubabaishwa na maneno yasiokuwa na msingi. Kwa hivyo kuanzia leo uweke katika fahamu yako kwamba at-tashabbuh bil kufar inma yakun فيما اختص به في العبادات والعادات.
mambo ambayo makafiri wamejihusisha nayo mahsus katika ibada zao na katika miendeko yao au katika ada zao. Hii ndio kaida ya kielimu au mizani ya kielimu ya kutofautisha baina ya tashabbuh wa adam atashabbuh. Baada ya kutaja hii mizani au hii dhabit ya atashabbuh bil kufar, tunakwenda katika nukta nyingine, na hii ndio nukta ambayo tutaielezea kwa urefu, pengine itahitaji labda halqa mbili au tatu zinazokuja, kwa sababu ndio nukta iliyo na faida nyingi zaidi na nukta ambayo iliyo na mitihani mengi kwa Waislamu. Bila ya kufafanua nukta hii kwa vizuri, mengi katika mambo ya Waislamu au mengi katika mambo ya Waislamu wanaoyafanya watakuwa wametatizika ndani yake. Nukta inayofuata ni nukta ya madhahir au jawanib atashabuh bil kufar, sehemu ambazo Waislamu hujifananisha nayo na makafiri, au sehemu ambazo Muislamu amekatazwa kutojifananisha na makafiri. Tumetaja sehemu mbili, qismu mbili, lakini qismu ambazo ni am. Qismu al-awwal al-aqaid wal-ibadat والقسم الثاني العادات. Sasa tunaanza kuzichambua sehemu hizi moja baada ya moja, tukianza na qism al-aqaid wa al-ibadat. Tunakuta sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yamekuja kuwakataza Waislamu kutojifananisha, kutofanya tashabuh na makafiri katika aqida na katika ibadat. Ndani ya aqida, Waislamu katika aya mbalimbali, katika aya tofauti tofauti ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakakatazwa wasijifananishe na Mayahudi na Manasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapiga mifano mengi ya aqida za Mayahudi na Manasara fi al-Qur'an al-Karim. Akasema katika surah At-Tawbah, wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-Masih ibn Allah, dhalika qawluhum bi afwahihim. Hayo ni maneno ya midomo yao. Mayahudi wakasema Uzair ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara wakasema Isa ni mtoto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Maneno ya upotofu wa hali ya juu. Matakhadha Allahu min walad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwe hakuwa ni mwenye kujifanyia mtoto. Walam takun lahu sahiba, wala hakuwa na mke mpaka apate mtoto. Qul huwa Allahu ahad, Allahu as-samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Maneno mazito ambayo hawa wasiokuwa waislamu wanayazungumza. Takadu samawat yatafattarna min fawqihin wa tanshaq, takadu samawat yatafattarn min fawqihin wa tanshaq al-ard wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahman an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wa man fi al-ard illa ati ar-rahmani abda. Surat Maryam. Mbingu zinakaribia kupasuka, ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakaribia kupasuka na majabali, pindi mwanadamu anapodai kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto. Maneno ya upotofu wa hali ya juu. Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkataza kujifananisha na maneno hayo au kuwa na itikadi za kufru na shirki kama sampuli hiyo. Baada ya shirk, vile vile Muislamu amekatazwa kul ma yufdi ila al-aqaid ash-shirkiyya, amekatazwa vile vile kujifananisha na Mayahudi na Manasara
katika kila aqida ambayo inapelekea shirk, inapelekea kuingia katika shirk. Min dhalik, katika mambo hayo yanayopelekea katika aqaid shirkia, ittikhadh alqubur masajid, ni kufanya makaburi kuwa ni misikiti au pahali pa kuswali. Kuwa na makaburi ndani ya misikiti au kufanya makaburi ni misikiti pahali pa kuswali. Hii ni moja katika mambo ya kujifananisha na Mayahudi na Manasara. Fi sahih al-Bukhari an Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la'ana Allahu al-Yahuda wa an-Nasara. Tume alayhi salatu wa salam amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalani Mayahudi na Manasara. Ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid, wameyafanya makaburi ya mitume wao kuwa ni misikiti, ikawapelekea kuyaabudu makaburi hayo kwa sababu wameyafanya ni pahali pa kuswali. Kaburi lenyewe ndio likawa msikiti. Mitume wao walipofariki wakawazika makaburi, wakayajengea. Baada ya kuyajengea makaburi, vikaja vizazi vikabeba itikadi ya kwamba makaburi haya ni sehemu za Mwenyezi Mungu kuabudiwa. Watu wakaanza kuabudu makaburi. Itikadi hiyo ilianza enzi za Mayahudi na Manasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawalani kwa mujibu wa maneno haya ya Mtume alayhi salatu wasalam. Na ndio maana kwa sababu hii Mtume alayhi salatu wasalam, kama fi hadithi Muawiya, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna taswiyata alqubur min as-sunan wa qad rafa'at al-yahudu wan-nasara فلا تتشبهوا بهم. رواه ابو داود بسند صحيح. تومي عليه الصلاه والسلام انا اسمع ان تسويه القبور كفانيا مكابوري كوا سوا سوا مكابوري كتوجنگوا مكابوري كتوجنگوا كوا ماوي ناسميتي يكفانيو مكابوري كوا ني سوا سوا من السنن كاتكا روايه من السنه. Hiyo ndio sunna ya bwana mtume alayhi salatu wasalam. Wa qad rafa'at al-yahud wa an-nasara, na mayahudi na manasara wameyainua makaburi yao. Fala tatashabahu bihim, enyi waislamu msijifananishe na mayahudi na manasara. Kwa hivyo kitendo cha kujengea makaburi ni kitendo cha mayahudi na manasara. Mtume alayhi salatu wasalam anatukataza sisi waislamu tusijifananishe nao katika kuenua makaburi na kuyajengea makaburi hayo, kwa sababu hiyo ni dharia ya kaburi hilo kufanywa shirki juu yake. Ndio mambo yanayopelekea kaburi kuabudiwa, ndio mambo yanayopelekea kaburi kuwa ni masajid na misikiti yanaabudiwa. Chanzo chake ni kaburi kujengewa, ndio chanzo chake. Sunna katika kaburi, halienuliwi kaburi zaidi ya shubiri moja. Kaburi linainuliwa lakini sio zaidi ya shubiri moja. Na sunna ya kaburi vile vile, kama fi sahih al-Bukhari min hadithi Sufyan at-Tammar annahu ra'a qabra an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam musannaman. Sunna katika kaburi linainuliwa kadri ya shubiri moja, halafu linafanywa musannam. Musannam maana yake ni kaburi an yurfa fil wasat fayakunu wasatuhu atwal min tarafai. Hiyo ndio maana ya musannam. Anasema Sufyan at-Tamar kama fi sahih al-Bukhari, anasema nimeona kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam musannaman, limejengewa limetengenezwa kama vile nyundu ya ngamia, sinam, sinamul ibid,
nundu ya ngamia nini maana yake ni kwamba annahu murtafi' fil wasat katikati imeinuliwa wa munkhafidh fi tarafai na sehemu ya kulia na kushoto imeanguka musanna laysa ni kinyume cha musattah kwa hivyo kuna shakli mbili za kaburi kaburi ambalo ni musannam na kaburi ambalo ni musattah liko straight sunna ya kaburi liwe vipi fi sahih al-bukhari as-sunna fil qabr an yakuna musannaman liwe katika shakl au hay'a ya sinam al-ibil ndivyo lilivyokuwa kaburi la mtume alayhi salatu wasalam wa qabri Abu Bakar wa Umar na kaburi la Abu Bakar na Umar radiyallahu anhuma yalikuwa makaburi yao musannam na kama ni kuinuliwa limeinuliwa qadra shibr peke yake kwa sababu lazima wakati wa kuzika mchanga utazidi mchanga utazidi wakati wa kufukua kaburi na kuregesha huwa kuna mchanga ambao unazidi bila shaka kwa hivyo lazima kaburi litainuka juu huwezi haiwezi mchanga yote ikarudi kama ilivyokuwa mwanzo kwa sababu mwanzo kabla hujafukua kaburi mchanga ilikuwa imeshikana zaidi ya vile ambavyo ilivyokuwa inavyokuwa baada ya kuitoa mchanga hiyo pili kuna sehemu ya mchanga kubwa ambayo imechukuliwa na yule maiti ambaye mmemzika ikazidi kwa hivyo hiyo sehemu iliyozidi ndio inayoniliwa nayo kaburi lakini sio kuinuliwa juu sana qadra shibr shubiri moja peke yake alafu inafanywa ala hay'at asinam sinam al-ibil tayib hii ndio sunna katika kaburi sasa mtume alayhi salatu wasalam akaamrisha makaburi yafanyiwe taswiya yawe yote sawa sawa hakuna kaburi ambalo liko refu lingine limejengewa hili lingine limewekewa mawe lingine limetengenezewa pale mbele ubao lingine limejengewa jiwe au ukuta pale mbele yakaandikwa maneno mengi historia ya yule aliyokufa huyu aliyokufa siku fulani alizaliwa siku fulani na alikufa na Mungu amrehemu na suratul fatiha iandikwe hapo na maneno mengi ya uzushi ambayo ma anzalallahu biha min sultan haya yote ni mambo ya uzushi yote haya ni mambo ambayo mtume alayhi salatu wasalam ameyakataza wazi wazi ndani ya hadithi ajabu ni kwamba mpaka leo watu wanayafanya sasa pamoja na kosa la kwanza ni mukhalafatu hadhi nabii sallallahu alayhi wasallam hilo ni kosa la kwanza kukhalif mafundisho ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kaburi ulitengezea ukuta nini maana yake kaburi uliekee mawe ulitengezee sijui mambo gani pale ulitekee kubba mpaka liwe dharih mambo ya uzushi wa hali ya juu kosa la kwanza mukhalafatu hadi nabii sallallahu alayhi wasallam kosa la pili atashabuh bil yahud wan nasar ni kujifananisha na mayahudi na manasar na mtume alayhi salatu wasalam يقول كما في حديث الذي رواه ابو داود من حديث عبد الله ابن عمر قال صلى الله عليه وسلم ومن تشبه بقوم فهو منهم نا انايجفانانيشا نا watu بس yeye ni katika wao قال شيخ الاسلام ابن تيميه اقل الاحوال في هذا الحديث حالي اللي هي chini kabisa katika hadithi hii انه يقتضي التحريم kwamba kujifananisha huko inapelekea kupata madhambi dhahiri ya hadithi hii ni kwamba muislamu anaingia katika ukafiri kwa sababu mtume alayhi salatu wasalam amekutia ndani ya grupo yao kwa hivyo mambo haya ayuhal ikhwa alakarim ni katika mambo ambayo yameenea kwa waislamu miongoni mwa mambo ya kujifananisha na mayahudi na manasara Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-'ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. Baada ya kusema huko nyuma kul inna hudallahi huwa al-huda. Uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio uongofu. Uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio uongofu wa kisawa sawa. Lakini baadhi ya Waislamu
hawaridhiki kabisa na maneno haya, wala haoni raha kwamba maiti yake amekufa akawaachiliwa namna hiyo. La, kwake yeye huyo maiti bado hajatukuzwa, anatukuzwa pindi anapojengewa hayo mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakataza Waislamu kutoyafanya kupitia kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali Waislamu leo tayari wamefika katika daraja ya kufanya makaburi ni misikiti. Na kuna makaburi leo ambayo Waislamu wanakwenda kuyachinjia wanyama. Kuna makaburi leo Waislamu wanasimama mbele ya makaburi hayo kuomba. Kuna makaburi Waislamu huenda mbele ya makaburi hayo wakalia machozi mbele ya makaburi, hamlilii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halii kwa sababu ya makosa anayoyafanya, halii kwa sababu ya ghadhab au kwa sababu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. La, alia kwa sababu ya kaburi. Waislamu wamefikia daraja hiyo leo ndani ya hii miji yetu. Sehemu fulani zinajulikana, Waislamu wanazijua kabisa. Watu huenda huko siku maalum, msimu maalum, sehemu maalum katika mwaka, huenda huko Waislamu msafara, waingie hapo katika makaburi, waombe, waombe kwa imani kabisa, akiitakidi kwamba huyu aliyeka katika kaburi hii, huyu aliyoko katika kaburi hili aliyekufa mamia ya miaka yaliyopita, karne zilizopita, ndiye anayeweza kumsaidia badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna itakavyokuwa itikadi hiyo ni shirki kubwa ambayo Waislamu huifanya bila ya kujua hatari yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndani ya mambo hayo ni tashabbuh bil yahud wan nasar. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akasema qad rafa'atil yahud wan nasar. Mayahudi na manasara wameinua makaburi yao, wanapokufa, wanapozikana, makaburi yao huenuliwa juu. Hiyo ni kazi ya mayahudi na manasara. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia Waislamu, fala tatashabahu bihim, msijifananishe nao. Hiyo ni katika upande wa ibadat, katika upande wa aqaid, upande wa aqida. Mtume alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tuwe na aqida za kikafiri, aqida za mayahudi na manasara. Mifano ya aqida hiyo ni kuitakidi ubaba wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ni baba, au moja katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtoto wa Mungu. Ni mfano mmoja katika mifano mingi ya aqida za mayahudi na manasara. Na Uislamu vile vile ukamkataza Muislamu kutojifananisha wala kutofuata mambo ambayo yanapelekea katika kuingia ndani ya itikadi za shirki, kama hilo jambo la kuinua makaburi. Hiyo ni upande wa aqaid. Tukienda mbele, tunakwenda katika upande wa ibadat. Ukiangalia katika ibadat, ibada za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika mambo yote ya ibada ambayo mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam ndani yake panapokuwa na tashabuh aina yoyote na makafiri na mayahudi na manasara, mtume alayhi salatu wasalam saa zote anatafuta njia ya kuwakhalifu ili aepukane na tashabuh. Wanazuoni wa Kiislamu wakasema dalla dhalika, hiyo ikatoa dalil ya wazi wazi ala anna mukhalafat alyahud wan nasara, kwamba kuwa khalif mayahudi na manasara maqsadun min maqasid shar, ni jambo ambalo sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yanayakusudia, ni mambo yanayokusudiwa
na sheria ya mtume alayhi salatu wasalam. Sio mambo yanayotokea ghafla. Sio mambo yanayofanywa kwa ajili ya kukhalifu tu, la. Ni mambo ambayo ndani yake kuna maqsad. Ni makusudio hayo ya sheria ya mtume alayhi salatu wasalam kukhalifu mila ya Mayahudi na Manasara. Kukhalifu hawa za Mayahudi na Manasara. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين ثم جعلناك على شريعة من الأمر يزمق سبحانه وتعالى بعد يهب وككلتي شريعة sheria ambayo muhaiminan alai, sheria inayotawala, sheria inayopendua sheria zote zilizopita, kitabu ambacho kinapendua amamrisho na mafundisho yote yaliyopita katika Taurat na Injili. Wa anzalna ilayka alkitaba musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhaiminan alai, فهذا القرآن يهيمن على التوراة ويهيمن على الإنجيل ويهيمن على بقية ما أنزل الله عز وجل. ينبندوا دستوري نقانون نما أمرشو يوتا يليو بيتا ديو يليو كجو قرآن هي يمن يزمق سبحانه وتعالى نما فنشو هايا يمتوم محمد صلى الله عليه وسلم كيف يمتوم يكام بي وفتبعها. Kwa hivyo fuata sheria hiyo ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate hawa za wale wasiojua. Nani? Mayahudi na Manasara. Innahum lan yughnu 'anka min Allah shay'a, hawa tokusaidia chochote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa innal zalimin ba'dhum awliya'u ba'd, hawa madhalib ni marafiki wao wenyewe kwa wenyewe, wanajuana wao wenyewe kwa wenyewe na wanasaidiana. Wallahu waliyul muttaqin, na wali wa Mwenyezi Mungu, wali wa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Allah Azza wa Jalla. Wali wa zalim ni zalim mwenzake, wali wa muttaqin ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan fil ibadat tumi alayhi salatu wasalam alikuwa anafanya bidii isipatikaniwe ndani ya ibada zake tashabuh bil kufar. Ndio maana ukiangalia sira ya mtume alayhi salatu wasalam, namna alivyokuwa akitekeleza ibada zake, inapopatikaniwa tashabuh katika ibada, mtume alayhi salatu wasalam anatafuta njia ya kukhalif. Angalia swala ilipokuwa inafaradhishwa. Waislamu zamani mji wa Madina walipokuwa wanaswali, walikuwa wanajikusanya wakiambizana, mifika wakati wa swala, mifika wakati wa swala, watu waje msikitini. Ikawa kuna uzito ndani ya swala hili. Kwa hivyo Waislamu wafanyeje ili waitane kuja msikitini kuswali? Ili Waislamu waje msikitini kuswali. في حديث ابي داود في سنن وكسمه يا رسول الله فذكروا له ماذا البوق وكم تجي متوم عليه الصلاه والسلام البوق ile pembe ambayo ilikuwa kivivio namna hii kitoa sauti kama vile leo tarumbeta vivio namna hii po letoa sauti buq hiyo وكم تجي متوم عليه الصلاه والسلام النقع او البوق Tume alayhi salatu wa salam akasema dhalika min amri al-yahudi, hayo ni mambo ya Mayahudi wanayafanya, hataki kujifananisha na Mayahudi. Qal fadhakaru lahu madha an-naqus, akatajiwa kengele. Waislamu wapige kengele ili waitane kuja kuswali. Namna hii kengele ikisikika watu waje kuswali. Qala alayhi salatu wa salam ذلك
min amri nasara. Hayo ni mambo ya manasara. Angalia makanisa ya kinasara leo, ping ping ping, makengele paka leo naqus, tangu wakati huo mtume alayhi salatu wasalam. Wakaondoka hapo, hawakupata rai. Wapokwenda kulala, fauria Abdullah ibn Zaid ru'ya. Sahaba Abdullah ibn Zaid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia ndoto. Ndoto ya malaika kuja kufundisha maneno haya ya adhan. Ni dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii adhan. Kaja akafundishwa Abdullah ibn Zaid. Siku ya pili akaja akamueleza Mtume alayhi salatu wasalam, akamwamrisha amfundishe Bilal, akamwambia qum ya Bilal fanadi fi nnas. Simama Bilal walinganie watu. Angalia mafundisho ya adhan. Ndani yake ikapatikaniwa mukhalafat al-yahud wa nasara. Nenda mbele, ingia katika ibada ya sala, ingia katika ibada ya saum, utakuta ndani yake kuna mukhalafat al-yahud wa nasara. Tume alayhi salatu wa salam, kama fi hadithi Amr ibn al-As, qal alayhi salatu wa salam, faslun baina siyamina wa siyami ahli al-kitab aklatu asahar. Tafauti baina ya saumu yetu sisi Waislam na saumu ya Mayahudi na Manasara ni ulaji wa daku. Kwa hivyo Waislamu wale daku ili wawakhalifu Mayahudi na Manasara. Katika iftar Tume alayhi salatu wasalam qal kama fi hadithi Abi Huraira rawahu Abu Daud aidan bisanadin hasan qala alayhi salatu wasalam la yazalu ad-dinu ظاهرا ما عجل الناس الفطر. ديني هي هايتو واچا كو انوكا هايتو واچا كو ذهيري ما دامو واسلام واتفاني حركة كولا فطاري واتفاني حركة كفنغوا مذين وسكاء مبكا جيزة لنجي دواتو والفطاري لا مشانا وكشا مليزيكا جوا بالي بالي لنبوانغوكا watu wanafuturu. Taajil fitr. Kwa nini? Tume alayhi salatu wasalam anasema li anna alyahud wan nasara yuakhirun, kwa sababu mayahudi na manasara wanachelewa kufungua kufungua saumu yao, wanachelewa, wanafunga mpaka kunapoingia giza, ndio wale futari. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam akalifanya hili la kufungua mwadhini, hili la kuvunda saumu kwa iftar kwa haraka, ni moja katika mambo yanayodhihirisha dini ya Kiislamu juu ya dini ya Mayahudi na Manasara. Ndio akasema katika hadithi hii ya Abu Huraira fi marawahu Abu Daud qala alayhi salatu wasalam la yazalu ad-dinu dhahiran ma ajjala an-nasu al-fitra. Dini hii haito acha kudhihiri maadamu watu watafanya haraka kufungua mwadhini. Lianna al-yahud wal-nasara yuakhiru. Tume alayhi salatu wa salam, juzi juzi watu walikuwa wakifunga saumu ya Ashura, siku ya kumi ya mwezi wa Muharram. Tume alayhi salatu wa salam akasema la in baqitu ila qabilin la asumanna at-tasi', nitafunga na siku ya tisa. Kwa nini afunge siku ya tisa Mtume alayhi salatu wasalam? Limukhalafati al-yahud, ili apate kuwa khalifu Mayahudi, kwa sababu Mayahudi walikuwa wakifunga siku hii ya 10 min al-ashir min Muharram ta'dhiman li hadha al-yawm li'annahu huwa al-yawm alladhi najja Allah fihi Musa min kaidi Fir'aun. Ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkinga na alimuokoa Musa kutokana na vitimbi vya Firaun. Kwa hivyo Mayahudi wakaifunga siku hii ta'dhima Allah. Tume alayhi salatu wasalam aliposema nahnu aula bi Musa minkum, sisi ni aula zaidi kwa Musa kuliko enyi nyinyi Mayahudi. Sisi Waislamu ndio tuliona haki juu ya Musa zaidi kuliko nyinyi. Lakini kwa sababu ya kuwa khalifu Mayahudi, wakati Mtume alayhi salatu wasalam akawafundisha Waislamu waongeze siku nyingine ya tisa, ili saumu yao isiwe sawasawa na saumu ya Mayahudi. Hiyo katika mlango
wa ibadat. Ni mifano tunaipiga haraka haraka ayuha alikhwa, wala sio mifano yote. Yako mifano katika hajj, yako mifano katika milango mingine, lakini tunataja mifano hii ya haraka haraka ili tupate kuwa na tasawur wazi katika fahamu zetu, namna gani sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inawataka waislamu wakhalifiane na hawa na mila ya mayahudi na manasara. Kwa sababu inapotokea mukhalafa na mila ya mayahudi na manasara, ndipo inapotokea hidayah ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inapotokea tashabbuh na mayahudi na manasara, ndipo inapotokea pingamizi ya hidayah. Mlango mwingine miongoni mwa milango ya tashabbuh bi al-kufar, tashabbuh bil yahud wa an-nasara, ni mlango wa al-a'yad wal ihtifalat, mlango wa idi na kusherekea. Kabla hatujaingia katika mlango wa al-adat wal akhlaq, tunazungumza kwanza mlango wa a'yad wa ihtifalat, kisha tuingie katika mlango wa al-adat wa al-akhlaq. Chini ya mlango wa a'yad wa ihtifalat, vile vile Mtume alayhi salatu wasalam akawafundisha waislamu wawe mbali na idi za mayahudi na manasara, na sherehe za mayahudi na manasara. Fi hadithi Anas fi sunan rawahu Tirmidhi wa ghayru, lamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam al-Madina, Tume alayhi salatu wa salam alipoingia mji wa Madina, aliwakuta wanasherekea siku mbili. Tume alayhi salatu wasalam akauliza, ma hadhani al-yawmain, ma hadhani al-yawmain, hizi siku mbili ni siku gani? Qalu, wakasema, nal'ab, kunna nal'ab fihima fil jahiliya, ni siku mbili ambazo tulikuwa tukisherekea tukicheza ndani yake tangu wakati wa jahiliya. Qala alayhi salatu wasalam, qad abdalakum Allah بيومين خيرا منهما, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kuwaleteni siku nyingine mbili ambazo ni bora kuliko siku hizo, yawmal adha wa yawmal fitr, siku ya Eid ya adha na siku ya Eid ya fitr, siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaletea waislamu badala ya siku mbili ambazo walikuwa wakizisherekea na ambazo zilikuwa ni Eid mbili za mayahudi na manasara. Idi za Nairuz za mayahudi na manasara walikuwa wakizisherekea tangu wakati huo wa nyuma. Tume alayhi salatu wasalam alipowaingilia waislamu mji wa Madina, akazifutilia mbali siku hizo mbili, akawaambia waislamu, idi zenu ni mbili peke yake, hamuna idi nyingine. Idi za mayahudi waacheni wenyewe, idi za manasara waacheni wenyewe. Fi alhadith دليل على مخالفة اليهود والنصارى في أعيادهم وفي احتفالاتهم, دليل يوازي kwamba waislamu wanawajibika kuwa khalif mayahudi katika idi zao na katika sherehe zao. Leo maal asaf, leo maal asaf, waislamu wamekuwa katika mstari wa mbele inapofika masala ya kusherekea idi za mayahudi na manasara, au kujifananisha na mayahudi na manasara katika mambo na sherehe zao. Waislamu wamekuwa katika mstari wa mbele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratul Furqan mwisho mwisho, walladhina la yashhaduna zur wa idha marru bil laghwi marru kirama. Moja katika tafsiri ya neno la azur, la yashhaduna zur, katika tafsiri ya Ibn Abbas wa Abu al-Aliya na wengineo,
katika kitabu cha ibn tafsir ya ibn kathir na tafsir ya imam al-qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhima wanasema kunukulu maneno ya ibn abbas maana ya la yashhaduna zur na katika sifa za ibadur rahman waja wa mwenyezi mungu subhanahu wa ta'ala kwamba hawa shuhudi azur nini maana zur moja katika maana ya kalima hii au tafsiri hii قالوا اي لا يشاركون او لا يتشبهون في اعياد الكفار هاوا شريكي katika عيد زما كافري نما يهودي نما نصار هي ني موجه katika تفسيري يا neno لا يشهدون زور ndani ya aya hii hii ni sehemu nyingine ayo alikhwa miongoni mwa sehemu ambazo ndani yake kuna patikaniwa tashabuh bil yahud wa nasara sehemu ya aiyad wa alihtifalat ndani ya idi zao na ndani ya sherehe zao au yale masiku au sherehe ambazo zinatokamana na mayahudi na manasara zikaingia katika jamii za Kiislamu na zikaingia katika maisha ya waislamu leo chukua mfano mdogo katika mitihani mikubwa ambayo leo imeingia ndani ya majumba ya waislamu mtihani wa sherehe ambayo inaitwa au msiba wa sherehe inayoitwa happy birthday Eidul Milad kusherekea siku ya kuzaliwa msiba mkubwa umeingia ndani ya majumba mingi ya Kiislamu ambayo ni tashabbuh kujifananisha wazi wazi na mila za Kiyahudi na Manasara na ahwa za mayahudi na manasara ahwa za mayahudi na manasara ndio maana ukaona kwa sababu ya mambo kama haya ni vigumu kupatikaniwa hidayah ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndani ya majumba yetu vigumu ukaona majumba yetu waliaadhu billah illa man rahim Allah majumba ambayo yamejaa balaa ndani yake yamejaa kila aina ya mitihani ndani yake na yamejaa kila aina ya fujur ndani ya majumba yetu tuko mbali na hidayah za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa sababu waislamu bado hawajaamua kutupilia mbali hawa na ahwa na milal za alyahud wa nasara nyumba ngapi za waislamu leo zinasherekewa ndani yake happy birthday nyumba ngapi za waislamu tena baba mwenyewe ndiye anayekwenda kununua keki toka kazini apigiwa simu ambapo basi ukirudi usisahau keki sawa sawa mtaleta keki apite bakery pale anunue keki lake aje nalo ambebeshwa keki na mishumaa pia usisahau sawa sawa mtaleta hadir alete na mishumaa akiulizwa afanyeje tafanyeje sasa bwana mama yake watoto usipoleta ukasirika ati mama yake watoto asipoleta ukasirika vile vile waislamu wanavyoona ndani ya TV na ndani ya masinema wanavyofanya mayahudi na manasara watu wakusanyike pale wacheze mangoma wafanye maasiya wafanye fujur wafanye munkarat na fawahish ndani ya nyumba ya muislamu walghina walmaazif na kila sampuli ya kuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ifanyike siku hiyo kwa madai kwamba watu wanasherehekea siku ya mtoto kuzaliwa imetoka wapi idi hiyo kuna wale waliosema idi hii inatoka asili yake imetoka kwa wale pagans watu wanaoabudu moto wasiokuwa na dini na kuna wanaosema idi hii asili yake ni mayahudi na manasara iwe imetoka kwa pagans iwe imetoka kwa mayahudi na manasara almuhim ndani yake ni tashabbuh bil kufar full stop ni kujifananisha na makafiri na mayahudi na manasara waman tashabbaha biqaumin fa huwa minhum sasa wastaajabu na washangaa
wabakia na swala zito lisilokuwa na jawabu ndani yake, waislamu wako wapi na mafundisho kama haya mtume alayhi salatu wasalam? Hivi ni kweli hawa waislamu leo wengi hawajasikia mafundisho haya mtume alayhi salatu wasalam? Hawajaisoma hadithi hii? Hawajasikia haya mafundisho hizi onyo kali za mtume alayhi salatu wasalam kwa waislamu kutojifananisha na al-yahud wa nasara? Tatizo liko wapi ayuha al-muslimun? Matatizo yako wapi? Na kina baba ni sisi, kina ndugu ni sisi, tunaosimamia majumba ni sisi, tunaotoa senti ni sisi. Tabu ni kwamba unamkuta muislamu akwambia mimi sihusiki, wenyewe wafanya sherehe zao. Pesa wamezitoa wapi? Pesa za hizo munkar walizozifanya zimetoka wapi? Wewe ndio uliotoa pesa. Umeingia katika aya wala ta'awanu ala al-ithmi wal-udwan. Umeingia ndani. Utake usitake. Ndio katika moja katika misiba mikubwa ya tashabbu bil kufar fil a'yad wal ihtifalat ndani ya majumba ya Kiislamu leo. Hupiti nyumba tatu au nne za Kiislamu isipokuwa moja ndani yake kuna happy birthday inafanya kila mwaka ya kila mtoto. Kuna wengine wameondoa tashabuh bil kufar wakaleta balaa nyingine. Balaa nyingine iliyokuja ni balaa ya bid'a na uzushi, wakaondoa tashabuh bil kufar wakaleta madai mengine mapya, wakasema haya haifai hii kufanya birthday, sio Kiislamu, hizi ni mila za Mayahudi na Manasara, mila za kafiri, ahwa al kufar wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu 'anka min Allahi shay'a. Wakaleta badala yake mafundisho mengine mapya. Mafundisho gani mapya? Wakasema muislamu afaa kufunga siku hiyo aliyozaliwa. Nani aliyekwambia ufunge siku uliyozaliwa? Kwa mujibu wa dalili gani? Kwa mujibu wa mafundisho ya nani umefunga siku ya kuzaliwa? Msikie muislamu akwambia mimi nimezaliwa mwezi wa tarehe 2 June. Kila ikifika tarehe 2 June mimi sifanyi birthday. Nafunga siku hiyo. Nani aliyekwambia maneno hayo? Bid'a ma anzalallahu biha min sultan. Fi sahih Muslim an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam من احدث في امرنا هذا ما ليس منه فهو رد اي مردود انا يزوشا katika dini yetu hii amrina hadha ay fi dinina hadha fi shari'atina hadhi ma laysa minhu mambo ambayo hayamo urejeshewa mwenyewe. Kwa hivyo kosa na wewe ulioifanya, wewe ukufanya tashabuh bil yahud wa nasar la wazi wazi, lakini ulioifanya umefanya tashabuh bil yahud wa nasara kwa njia isiyoonekana, imejificha. Vipi? Siku hiyo uliozaliwa wewe umeikirimu, tofauti baina yako wewe na wale kufar ni kwamba umeikirimu wewe, lakini kwa njia nyingine ambayo ni kwa kufunga. Wala mambo haya hayakupokewa katika mafundisho ya mtume alayhi salatu wasalam, wala yamfaluhu ahadun min as-salaf, wala hakuna yoyote katika salaf aliyefundisha maneno haya. Hakuna kwamba ati badala ya kukata keki na badala ya kuzima mishumaa siku ya happy birthday yule aliyezaliwa afunge, na mamake aliyemzaa afunge, na babake aliyemleta pia na yeye afunge. Kwa nini mnafunga? Sisi tunafunga shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man qala lak?
لماذا لا يجوز ايها الاخوه لا يجوز لان العبادات مبنيه على الحظر والتحريم قاعده يا ونزووني واصول wote kwa ijma wanazuoni wote wa kielimu wanakubaliana katika kaida hii kwamba ibada zote zimejengewa asili yake tahrim la yajuz ibada zote asli ya ibada ni muharram hata yakuma dalil mpaka isimame dalili kwamba ibada hiyo iko tena dalili iliyo sahihi ndio waislamu wafanya kwa lugha nyingine ibada yoyote muislamu anayoifanya asli ya ibada hiyo ni haram ibada inakuwa ibada inaposimama dalili kwamba ni ibada hakuna dalili ibada inabakia muharram na hii ni kinyume na muamalat ni kinyume na al-aklu wa shurb al-aslu fi al-akli wa shurb al-ibaha al-aslu fi al-muamalat al-ibaha hatta yaquma ad-dalil ala al-hadr لكن كتك عبادات الاصل فيها الحظر حتى يقوم الدليل على الاباحه وهو ايها الاخوه هيا ني منن مزيتو hakuna ibada hizo na mafundisho haya yameenea sana hususan kwa wanawake wake zetu zinaenea sana mafahim kama hizi ambazo ni khati'a غير مبنيه على دليل kwamba muislamu badala ya kusherekea siku aliyofunga siku aliyozaliwa afunge wa hadha kalam la dalil alayh vile vile katika ahyaat vile vile katika ayat Eid nyingine ambayo waislamu wameiongeza katika dini yao juzi waislamu waliingiliwa na kalenda mpya ya Kiislamu kalenda mpya ya Kiislamu kaingia mwaka wa 1330 na ngapi ndugu yangu na 6 tulimaliza mwaka 1335 tangu hijra ya mtume Muhammad alayhi salatu wasalam waislamu kutokamana na ufahamu wao sio kutokamana na dalili kutokamana na akili vile akili inavyosema na hawa ya nafsi inavyosema wakasema sisi waislamu hatusherekei happy new year sikiza maneno haya kwa makini wakasema sisi waislamu hatusherekei happy new year mwaka mpya wa kikafiri mwaka mpya wa kikafiri unaoingia saa baada ya saa 6 za usiku mwisho wa mwaka watu wanasherekea happy new year sherehe za kikafiri za kiyahudi na manasara waislamu wengi sana wanasherekea mambo kama hayo hiyo waislamu wote wanajua kwamba ni makosa anayefanya yuwafanya kusudi tu na yuwafanya inadi na yuwafanya akijua kwamba hii ni makosa haina mushkili ndani yake hiyo haina mushkili Muislamu anayesherekea happy new year anasherekea akijua kwamba hii ni makosa hadhihi maasi anajua hivyo sasa hawa waislamu wakasema hii ni happy new year haifai ya makafiri
sisi waislamu tuna kalenda yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo tuna happy new year yetu ya Kiislamu ambayo inaingia tarehe 1 ya Muharram. Ndio ukaona waislamu tarehe 1 ya Muharram wakatoka kusherekea siku hiyo. Swali imetoka wapi? Imetoka wapi? Idi hiyo imetoka wapi? Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi wa ala ulama'i al-umma قال عندما سئل عن عيد الام alipoulizwa kuhusu kusherekea siku inayoitwa Mother's Day. Kuna siku katika ulimwengu huu inaitwa Mother's Day, siku ya mama, siku ya mama. Ushasikia siku hiyo Musa, siku ya mama, au hujasikia? Jawahi kusikia? Kijana wangu, unajua Mother's Day, watu wanafanya nini katika Mother's Day? Mother's Day, siku ya mama, watu hufanyaje? Eh? Wanatukuza mama zao. Vipi kwa mfano mtukuza mamake? Eh? Ampeleka late house? Ampeleka wapi? Sikusiki vile, njoo njoo karibu. Ampeleka out? Eh. Ampeleka out mama. Eh, mnunulia mazawadi. Asante. Mmemsikia kijana wetu hapa. Mother's Day, siku ya mama kutukuzwa. Katika hiyo siku moja katika mwaka peke yake. Mayahud na Manasara, kufar, a'da'ul Islam, a'da'ul Muslimin, wakawaikea siku inayoitwa Mother's Day. Siku yao hiyo wakaibuni. Siku ya kutukuzwa mama. Siku moja peke yake. Mama atukuzwe, kama anavyosema kijana wangu hapa, umtoe mamako out. Kila siku huwa iko wapi? Yuko in, kule kule ndani. Siku hii moja peke yake, moja tu katika mwaka mzima, uende nyumbani ukamtoka mamako, ambaye leo mamangu mimi nitakupeleka out, nikakutreat leo. Peleke out huko, kamnulie nulie mazawadi. Siku hiyo moja peke yake, akirudi nyumbani kusha. Siku zingine Allahu a'lam kunatokea nini. Hiyo siku ya Mother's Day akaulizwa Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen kuhusu waislamu kusherekea Mother's Day. Akasema maneno haya yafuatayo: inna kullal a'yad. Tunasoma, tunanukulu fatwa Sheikh Uthaymeen rahimahullah, anasema inna kullal a'yad allati tukhalif الاعياد الشرعيه كلا عيد كلا اين يا شريه ينخالف شريه يا كشريعه ambazo ni mbili peke yake, عيد الاضحى وعيد الفطر وعيد الاسبوع. عيد mbili katika mwaka na عيد moja ya kila wiki ambayo ni siku ya Ijumaa. عيد nyingine yoyote mbali na hizi tatu, a'yad bid'a haditha, ni idi za uzushi ambazo zimebuniwa. Lam takun ma'rufa fi ahdi salaf salih, haikuwa inajulikana wakati wa as-salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhi, hakikuwepo wakati wa sahaba wala tabi'in siku ya Mother's Day wala siku ya Father's Day wala siku ya Earth's Day wala siku ya sijui nini day wala siku ya nini. Kila siku kunatolewa day day day, mpaka siku mtaletewa siku ya paka, mtaletewa siku ya mbwa, mtaletewa siku, kila aina ya masiku mtaletewa, na waislamu wanasherekea. Zinakuja, zinakuja. Kwa hivyo anasema lam takun ma'rufa fi ahdi salaf salih. ثم قال وربما يكون منشأه من غير المسلمين
na inaweza kuwa idi hiyo asli yake chanzo chake kutokamana na watu wasiokuwa waislamu fa yakunu ma'a dhalik atakuwa muislamu huyo pamoja muislamu huyo atakuwa pamoja na kuongeza siku ambayo haifai katika uislamu fa yakunu ma'a hadhihi albid'a atakuwa pamoja na kuleta uzushi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tashabaha qad tashabaha bi a'da'i Allah subhanahu haya maneno ya Uthaymeen anazungumza maneno kwa nukulu hii ambayo tunahitaji sasa hivi anasema pamoja na uzushi ambao atakuwa ameuleta yakunu qad tashabaha bi a'da'i Allah atakuwa amejifananisha na ameleta tashbih baina yake na wale wasiokuwa waislamu kwa sababu idi hiyo inaweza kuwa inatokamana na watu wasiokuwa waislamu kama hii Mother's Day mlioisikia hapa wa alai na kutokamana na hayo tuliyozungumza la yajuz lilmuslim haifai kwa muislamu an yudhhira sha'air al-eid fi hadha al-yawm adhihirishe alama yoyote ya idi katika siku hii min al-farah was-surur kutokamana na kuonesha furaha na kueneza furaha au kupeana furaha na surur tahnia watu wapelekeane tahnia wa taqabbul al-hadaya na kupokea zawadi la yajuz huyo mpelekee zawadi yule mpelekee zawadi kuna waislamu leo hununua zawadi kwa mama zao siku ya Mother's Day haya juz muharram huo umechanganya makosa mawili makubwa ndani ya dini yako kosa la kwanza ibtada'at fi dini llahi azza wa jall umeleta uzushi katika dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ukabuni siku ya kusherekea ma anzala Allahu bihi min sultan pili tashabbahta bi a'da'i Allah بالكفره ومجفنانشا مع كافري اعداء الله واعداء رسوله منينو yako wazi wazi kwa hivyo waislamu warudi katika maisha yao warudi katika maisha yao waangalie ni mambo gani ni alama gani ni sumu zipi ambazo wameletewa min a'da illahi azza wa jalla wameletewa من اليهود والنصارى من اهواء الذين لا يعلمون zikaingizwa ndani ya dini yao min haythu yashurun wa min haythu la yashurun katika njia ambazo wanazijua na njia zingine ambazo hawazijui nyingi hizi ni mifano pekee yake tunahitaji lakini ukifuatilia fatilia maisha ya waislamu nyingi wanasherekea aayat sampuli mbalimbali ndani ya maisha ya muislamu zote a'da'u ni a'yad al-yahud wan-nasara a'yad al-kufar wa ihtifalat al-kufar nyingine kuwakumbusha peke yake wengi wenu mnaijua hususan wale waliooa Eid inaoitwa sherehe inaoitwa anniversary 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 ni sherehe ya mume na mke ambayo inafanywa kila siku tarehe inapofika ya siku walipooana waseme leo mke amwambie mumewe leo today is our first anniversary today is our third anniversary leo ni anniversary yetu ya tatu tangu tuoane tulioana tarehe 12 mwezi wa kwanza mwezi wa pili kalenda ya kikafiri kila ikifika siku hiyo wafanye sherehe kunuliwe hapo makeki kuniliwe mambo sampuli mbalimbali mpoweko music hapo watu wa sherehe wafanye sherehe zao mambo ya batil na mambo ya uzushi imetoka wapi anniversary ya husband na wife imetoka wapi nani ameileta katika maisha ya muislamu Nani amekwambia
usherehe, ufanye sherehe ndani ya siku hiyo, usherehekee siku hiyo ndani ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au sahaba. Mtume alioa, masahaba walioa, at-tabi'in walioa, na wakati wa sahaba na tabi'in kulikuweko na kalenda. Hata mmoja wao hakusema leo ni siku miaka miwili tangu toane, huu ni mwaka wa tatu, huu ni mwaka wa nne. Imetoka wapi? Waislamu wanasherekea leo anniversary. Mume ampelekee mkewe message, congratulations in our third anniversary. Nani amekwambia maneno hayo? Na wanazuoni wa Kiislamu wanasema la yajuzu lilmuslim an yudhhira sha'air al-eid fi hadha al-yawm. Haifai muislamu kudhihirisha alama za Eid ndani ya siku hii, siku sampuli hii. Hafai muislamu, sio siku ya Eid. Tahnia ni alama ya Eid, inakuwa siku ya Eid al-Adha, inakuwa siku ya Eid al-Fitr. Eid nyingine hakuna, hakuna anniversary wala hakuna lolote katika maisha ya muislamu. Kwa hivyo mambo haya waislamu wawachane nayo, wawaachie wenyewe waliopotea, wawaachie mayahudi na manasara. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu 'anka min Allahi shay'a wa inna adh-dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'd wallahu waliyyul muttaqin. Weka maneno hayo katika fahamu yako vizuri. Na wale waislamu wengine katika upande wa pili, hawa wanasherekea kwa mazawadi, mwingine aje alete uzushi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aseme sisi badala ya kusherekea siku hii ya anniversary kwa zawadi tufunge yale yale tena ya siku ya kuzaliwa. Imetoka wapi? Kwa hivyo ni mambo mengi ayu wal ikhwa, na hapa tulipofika ni katika sehemu ya a'yad na ihtifalat, na bado orodha inaendelea, tutakuja kuyafafanua bimashiati Allah Ta'ala fi durusin lahiqa bi insha Allah Ta'ala. Subhana rabbik rabbil izzati amma yasifun. Naona mzee wangu pale ameinua mkono. Naam, tafadhali. Naam. Naam. Mia, naam, afwan, afwan, ahsant. Ahsant Umar, ahsant. Mwaka 1436, sio 1336. 1436 tangu hijra ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahsante Umar, barakallahu fik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.